tunajua tutapokea kitu kizuri sana na tutafunguliwa. Na sisi kwa sababu tumefika, nadhani kwa heshima kubwa tu tutamkaribisha baba, lakini wanaokuja watakuta tukiwa tunaendelea. Amina. Naomba chapia Yesu makofi mpaka baba atakapokuwa. Salimia jirani yako, mwambie askofu anakusalimia. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Tumpe Yesu makofi makubwa ya utukufu kabisa. Kwanza ninamshukuru Mungu ametupa nafasi tena siku nyingine ya pili tunakutana hapa kwa ajili ya maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Naamini siku hii leo itakuwa kama ilivyo ya kawaida. Kuna kitu kidogo Mungu atakifanya katikati yetu. Haleluya. Nataka ufunike macho yako niweze kuomba ninapoingia katika kusema kitu kwa ajili yako. Baba Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru tena kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa ajili ya wema, asante kwa ajili ya fadhili, asante kwa ajili ya uaminifu. Nimeomba na kushukuru, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba chukua nafasi ya uketi. Chukua nafasi ya uketi mahali ulipo. Haleluya. Amen. Kabla sijakupa kichwa cha leo cha somo langu, nataka nisomee vitabu hivi viwili. Haleluya. Kitabu cha Mithali 29:18 na Mithali 27:17 hadi 20. Naomba ulisomee mistari hiyo tafadhali. Msomaji wangu unisaidie kusoma kitabu cha Mithali. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Tuseme wote kwa sauti, pasipo maono. Pasipo maono watu wanaacha kujizuia. Watu wanaacha kujizuia. Bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Lakini anaheri mtu yule anayeshika sema sheria. Haleluya. Amen. Sio somo langu hapo, sitaka hapo, lakini nataka ni sababu umewahi nikupe zawadi. Bwana asifiwe sana. Amen. Hii ni kama niongeza kile ambacho nitakachokisema. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Biblia inasema pasipo maono, tuseme pasipo maono. Pasipo maono watu wanaacha kujizuia. Lakini anasema anaheri mtu yule ashikaye sheria. Haleluya. Labda nikwambie kitu kidogo hapa kitachokufaa. Kuwa na maono ni kutembea kwenye sheria. Sema amina kanisa. Ni kutembea kwenye jamani, kwenye sheria. Na kutokuwa na maono ni kutembea pasipo sheria. Sema amina kanisa. Na nisikia vizuri kwa Mungu. Haleluya. Iko hivi. Mwandishi anasema pasipo maono. Sema pasipo maono. Maono ni kama kusudi. Sema kusudi. Sema kusudi. Yaani kama hakuna kusudi, watu watafanya jambo lolote wakati wowote. Sema mimi na kanisa. Kama hakuna kusudi, mtu ataishi maisha yoyote. Sema mimi na kanisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Labda niseme hivi, hata hapa saizi ulipo hapa, jina lako nani? Subilaka. Hata hapa ulipo Subilaka, kama huna maono ya kuwepo hapa, maisha yako hayatakuwa na mtiririko mzuri wa maisha. Sema mimi na kanisa. Kwa nini maisha hayatakuwa na mtiririko? Kwa sababu maono hayapo. Kwa mfano, mnaweza mkaa mko watu wengi ndani ya kanisa, lakini msifike mwisho. Sema mimi na kanisa. Ni kwa sababu watu wengi ndani ya makanisa hawana vision, hawana maono. Hawana maono na hilo kanisa, hawana maono na hilo kusudi la mali pale, na kwa sababu hawana maono anaweza akavunjwa moyo na jambo lolote, akaondoshwa katika jambo lolote, akafanya lolote wakati wowote, kwa sababu hana nini? Hana maono. Sema mimi na kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya kanisa. Amen. Mnanisikia vizuri? Amen. Hii kutokuwa na maono ni hatari. Sema ni hatari.
Inaweza ikasababisha pia wakati mwingine ukapoteza vitu vya msingi sana kwenye maisha yako, ukawapoteza watu wa msingi. Kwa mfano, kama huna maono na mchungaji wako, huyu mchungaji anaenda mahali fulani, kuna mahali anaenda na anaweza kulivusha, na wewe unaweza kumpoteza tu kirahisi tu, kwa sababu huoni kinachoendelea mbele ya maisha yako. Okay, ukisikia mtu amekata tamaa, unaelewa maana yake nini? Ukisikia mtu nimekata tamaa, maana yake nini? Kukata tamaa maana yake ni kutokuona. Mama msikia, mtu yeyote anayekata tamaa maana yake ameishiwa kuona, yani hawezi kuona tena. Sitarajii dada kama yetu unaona kabisa ndoa yako umekaa chini umeolewa kwa leo, kama unaona ndoa yako mwezi 7 ijayo hivi, unaweza kushika mimba na mwanaume yote unaweza kushika mimba na mwanaume yote, ni kuonyesha kwamba macho yako yameshapofuka, huwezi kuona tena. Na utanielewa ninachozungumza hapa katika Mungu wa Roho. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Kuna vitu huwa vinapofusha macho. Vinapofusha nini? Macho. Moja wapo ilikuwa ni kuchelewa. Kuchelewa kunapofusha macho. Sema amen. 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 Inawezekana wakati unahamia hapa kanisani ulikuwa una matarajio yale, yani macho yako yanaona nguvu ya Mungu, unaona uwezo wa Mungu, unaona fadhili za Mungu, unaona hapa mahali naenda kutoboa, kupitia mtu tunaenda kuinuka. Lakini kadiri siku zinavyoendelea, kwa sababu unachelewa kwenye kile ambacho unakiona, nasema mimi na kanisa, kule kuchelewa kunapofusha nini? Macho. Na ukipofushwa macho, kinachofuata ni kutamani kujiua, ni kutamani kufa. Na unaweza kutamani kujiua kwa maana ipi? Kwa maana ya kutaka kufa kimwili, au katamani ukafika mahali ukajikatia tamaa. Na kama kuna kitu ni hatari katika maisha ya mwanadamu, ni kufika stage ya kujikatia tamaa. Amen. Haleluya kanisa. Amen. Tuko pamoja kwa Mungu. Amen. Na unamwona mtu anamsubiri Mungu, akiona muujiza auoni, anakata tamaa kwa sababu amecheleweshwa. Sasa mimi kanisa. Alafu akichelewesha anapofushwa macho. Akishapofushwa macho, maana anafika stage sasa haoni tena. Haoni tena. Na hapa niko naongea na watu ambao hawaoni tena. Sisi mmenisikia nikisema? Amen. Inawezekana si kwamba mimi ninaongea kitu cha ajabu. Inawezekana niko naongea na watu ambao hawaoni tena. Yaani wamefika mwisho kuona. Yaani hata ndoto kwamba atajenga nyumba ameshakufa. Yaani haoni kama kuna kujenga, haoni kama kuna kupata kazi, haoni kama kuna kuolewa, haoni kama kuna fursa, haoni chochote. Na mtu kama huyu hata ikiwa fursa yale imekaa pale mbele yake pale haiwezi kuiona, kashakatishwa tamaa, macho yake ya ndani ya kuona maono yameshakufa. Na ndio maana huyu anasema anaheri mtu yule, anaheri, neno heri, ashikae sheria. Maana yake anayeona, macho yake anaona kile anachokitazama na kukiangalia. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Sijui mnasikia? Amen. Haleluya kanisa. Amen. Macho yakipofuka, mchungaji, macho yakipofuka, unaweza ukahisi Ifakara ni mahali salama kufanya mgomo. Unaweza ukasema ni Dar es Salaam. Na hii pia sisi tunaongea kwa washirika, hata wachungaji unakuta pasi anatangatanga. Sio anatangatanga kwa Mungu amtumii. Amepofushwa macho, haoni fursa hapa. Sababu ya kanisa, haoni, macho yake hayaoni kama kuna kusonga mbele. Amepofushwa macho na mazingira. Sema amina kanisa. Mazingira yanamvunja moyo. Unamkuta binti za bwana tumezae. Bote mnaona yeyote yule, macho yakipofuka, huwezi kuwa na focus, huwezi kutazama mbele. Chochote kinachokugonga ni halali yako. Sema mimi na kanisa. Bwana asifiwe sana. Amen. Sijui mnanielewa ninachosema? Amen. Nataka usipofuke macho ya roho. Mwambie usikate tamaa. Usivunjike moyo. Sema amina kanisa. Amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia. Sasa maono ni nini? Maono maana yake ni kuona kwamba mimi naenda mahali fulani. Haleluya. Tunasema Ibrahimu alikaa kwenye ndoa miaka 120 pasipo na mtoto, na mkewe Sara akiwa na miaka 90. Biblia inasema hivi, katika hali ile, sema amina, akiona ahadi ya Mungu hakusita katika kuamini. Akiona ahadi ya Mungu hakusita katika kuamini. Nini kuona? Akiona, alionaje ahadi ya Mungu wakati yeye hazai na miaka 20 imefika? 120 alionaje ahadi ya Mungu? Yaani Ibrahimu anaiona kwa macho yake, anaona mtoto miaka 120, Sara miaka 90, anamuona mtoto. Asa akiona ahadi ya Mungu akafanyaje?
akusita kuamini, maana akawa na moyo wa uchangamfu, anaiona ahadi ya Mungu. Maana Ibrahimu alikuwa na maono, akiona, maana alikuwa anaona. Neno maono tafsiri yake ni kwamba ni mtu anayeona. Yaani huwezi kuzungumza maono kama uzungumzi mtu anaona. Yaani ukiniambia baba mchungaji ama askofu Kolera, wewe ni nani? Kama mimi ni mtu mwenye maono, maana yake ni kwamba mchungaji wenu ni mtu ninayeona. Yaani naiona hatima ya kanisa, naiona hatima ya watu, naona hatima za maisha ya mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kwenye maisha yako, kama umegundua maisha yako yameshafika mahali yamefika mwisho, hauoni tena, tafuta watu wanaoona, uishi nao karibu, kwa sababu watakusaidia kuboost wakati wewe uone. Sema amina kanisa. Unaposema huyu mtu ana maono sio watu wengi, maono sio ni nyumba. Maono sio nyumba. Ikifika mahali ukaona maono ni nyumba, ukijenga nyumba utafia pale pale. Maono ni kitu ambacho akieshaji. Yaani mtu anaonaga kila siku. Yaani hata akijenga nyumba anaona gorofa, akijenga gorofa anaona meli, akijenga meli